Hi, I'm Eve. This morning we are really excited. Beth is going to interview a farmer who's been with us for the last 3 years. We want to find out how iCow has impacted his life. We are really excited about this farmer because we realize that he's been registered with us for a long time and he is registered in 4 of our features. His name is Sebastian from Mary County. He's 46 years old. His profession is farming. In 2011, he registered for iCow Mashauri. He had recently bought a cow. His cow gave birth in August of 2013 to a calf he named Cairo. And he registered Cairo on iCow Calf Calendar. Mkulima Sebastian, habari yako? Uko mzima? Sababu ya kukupigia? Ni kuhusu swali ambalo umeniuliza tu hivi sasa kuhusu Cairo. Na nikikuuliza kwa mfano vile ulikuwa unalea ng'ombe hapo mbeleni, dama hapo mbeleni, ukikompea na wakati huu iCow inakusaidia kwa kukupa information kuhusu calf management, unaona kama kuna tofauti? Kuna tofauti. Okay. Hiyo dama kuna afya mzuri sana. Unajua kuna ile ukiangalia unaona ile I want sawa. Oh, haitokezei? Yeah. Okay. Na information ambayo tumekuwa tukikupatia, huwa unafuatilia yote ya ng'ombe yote, huwa una implement? Yeah. Okay. He's registered with 4 iCow features. Na ati umeniambia uko na kuku? Ah, sikuwa na kuku, lakini aflaia hiyo mwisho. Unajua, kama mtu kujua kama bila ufungaji, ataweza bila ataweza kufungaji. Ni kweli. Kwa hivyo ni kujiandaa. Okay. Kwa hivyo huna ya kienyeji na huna broilers? Yeah. Okay, sawa. Lakini unapanga kuanzisha kuku wa kienyeji? Okay. I think it's really cool